Bwana asifiwe kanisa la Bwana. Daudi anasema heri siku moja nyuani mwa Bwana kuliko siku elfu. Manake siku moja ni bora kuliko siku elfu nje ya uwepo wa Bwana. Umefanya vizuri kuja kanisani siku ya leo. Inawezekana umechoka kutokana na sherehe za jana. Leo ni Boxing Day lakini umekuja. I wonder siyo watu wote kama tuna zawadi. Na hata wale ambao wajaja wanasema wanafungua zawadi, siyo kama kweli wana zawadi. Lakini Mungu akubariki kwa kufika. Ni neema ya na tunamhitaji Mungu kila wakati, kila saa, kila sekunde. Bwana sifiwe. Ya, kwa hiyo nitakuwa na ujumbe tena siku ya leo. Mungu ana neno kwa ajili yako tena siku ya leo. Bwana sifiwe. Liko neno kwa ajili yako, fungua moyo wako, fungua masikio yako na Mungu atakujaza. Nitakwenda kufundisha kwa kifupi kuhusiana na nguvu ya maamuzi. Nguvu ya maamuzi. Bwana sifiwe. Maisha tunaoishi duniani yamejaa maamuzi. Yaani kwenye kila kitu unachokifanya kuna maamuzi unayafanya. Leo ulivovaa hivyo ni kwamba uliamua jana ukasema kesho nitavaa hivi. Ulivoenda saluni ukatengeneza hizo nywele zako, ulifanya maamuzi ukasema ngoja nikatengeneze nywele namna hii. Ulivoenda kunyoa, manake ulifanya maamuzi ukaenda kunyoa hivyo ulivonyoa. Kwa sababu maisha yetu ya kila siku yamejaa maamuzi. Yaani kila siku tunaamua. Na maamuzi tunayoyafanya yanaweza kuwa na hasara na faida. Yanaweza kuwa na uzima ama mauti. Yanaweza kuwa na laana au baraka. Ni wewe kuamua, unaamua upande upi. Kwa sababu maisha yetu kila siku yamejaa maamuzi. Hivi nilivyo leo, toka nilivyokuwa naanza mwaka huu 2021 mpaka nimefika tarehe hii, maisha yangu yamejaa na maamuzi ambayo nilikuwa nafanya kila siku. Na hayo maamuzi yakaleta matokeo haya unayoyaona leo. Inaweza kuwa ni matokeo yako ya kikazi, ikaa ni kibiashara, ikaa ni kiroho. Maamuzi yako yana impact, yana affect maisha yako moja kwa moja. Na tukienda kuangalia maandiko utagundua kwamba kama kuna kitu Mungu anaheshimu, anaheshimu maamuzi. Hakuamuli, hakulazimishi kuamua. Ameacha hilo jukumu mikononi mwako. Bwana sifiwe. Kwa hiyo maisha ni maamuzi, ni matokeo ya maamuzi madogo madogo ambayo tumekuwa tunayafanya kila siku. Tumekuwa tunayafanya kila saa. Tumekuwa tunayafanya kila dakika. Tumekuwa tunayafanya kila sekunde. Kwa hiyo unaamua maisha yako yaweje. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa kuanza tusome andiko la andiko kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19. Biblia inasema nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe, yanatoka kwenye kinywa cha Mungu mwenyewe. Anasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Bwana sifiwe. Maana yake amekuwekea wewe ndio uchague. Chaguo liko kwako. Kwa hiyo hivyo ulivyo leo ni kwa sababu ya machaguzi uliokuwa unayafanya toka mwaka unaanza. Kila siku Mungu anakupa fursa ya kuchagua. Na Mungu always huwa anatoa fursa. Kwa mfano, pastor ametangaza hapa tutakuwa na maombi ya kuomba siku tatu
kuanzia Jumanne mpaka Alhamisi. Hiyo tayari ni fursa. Mungu ametoa fursa ya kuja kumuomba, ya kuja kumlingana. Ni mimi na wewe kuchagua. Je, tunachagua uzima au tunachagua mauti? Kwa sababu Mungu always huwa anatoa fursa. Bwana sifiwe. Wangapi wananielewa? Amen. Kwa hiyo utagundua hivyo ulivyo. Ukianza kukaa chini ukatafakari sasa hivi. Ukaanza kutafakari mahali ambako Mungu alikuwa anakupitisha. Utagundua kila mahali ulikuwa unafanya maamuzi. Ulikuwa unafanya maamuzi either ya kukufanya kiroho chako kikue au ya kukididimiza kiroho chako. Ya kukufanya either umlingane Mungu au umkosee Mungu. Ya kukufanya either uimbaji wangu labda natamani niende kiwango fulani. Natamani niende kiwango cha kimataifa. Labda source. Natamani tuende same fulani ya kimataifa. Kwa hiyo mnafanya maamuzi ili kufikia pale. Kama hamtakuwa hamji kwenye mazoezi, hamuombi Mungu, hamfanyi zile process ambazo Mungu anawapa kuzifanya ili kufikia lile lengo lenu. Manake mtakuwa mahali fulani ambapo hamtafika pale kwenye malengo yenu. Mungu anakusaidia kukupa, anakupa tu process. Wewe ni kuamua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yako ulionayo leo ni matokeo ya mwaka mzima. Ni matokeo ya maamuzi yako uliyokuwa unafanya kwa mwaka mzima. Usimlaumu shetani, usimlaumu mjomba, usimlaumu usiwi nani. Kama ni kujilaumu, jilaumu mwenyewe. Kama ni kujisifu au kama ni kufurahia, ufurahie mwenyewe matokeo ya matunda yako. Biblia inasema mtakula matunda ya vinywa vyenu. Lakini pia kile unachopanda ndicho unachovuna. Uwezi ukapanda maembe ukategemea kuvuna machungwa. Au ukapanda maepo ukategemea kuvuna miwa. Kile unachokipanda ndicho unachokivuna. Kile unachoamua ndicho unachokipata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hivyo ulivyo leo ni matokeo ya vile ulivyoamua, ya maamuzi ambayo Mungu alikuwa ameachilia mikononi mwako. Maisha yangu ya kifedha leo au maisha yako ya kifedha ni maamuzi ambayo ulikuwa unayafanya kwa kila fedha ambayo Mungu alikuwa anaiachilia mikononi mwako. Fedha ambayo Mungu alikuwa anakupa ulikuwa unaifanyia nini? Mungu amenipa ujumbe huu wa mwisho wa mwaka. Najua hii ni Jumapili ya mwisho kabisa ya mwaka. Fedha ambayo Mungu alikuwa anaiachilia mikononi mwako. Je, ulikuwa unamheshimu Mungu kwa mali zako? Ulikuwa unamheshimu Mungu kwa fedha ambayo Mungu anakupa? Ulikuwa unamtolea zaka kwa uaminifu? Ulikuwa unamtolea, anasema tumtolee kwa ukarimu. Ulikuwa unamtolea kwa ukarimu ile fedha ambayo Mungu anakupa? Au ulikuwa umtolei zaka, hatimaye ile fedha inaingia kwenye mifuko iliyotoboka? Unajiuliza, mbona fedha yangu haikai? Mbona napata hela lakini haikai? Kwa nini? Angalia maamuzi uliokuwa unafanya kwa kila fedha ambayo Mungu alikuwa anaiachilia mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Fedha Mungu alikuwa anaiachilia mikononi mwako, je, ulikuwa unaiwekeza? Je, ulikuwa unaisave? Je, ulikuwa unaitumbua? Au ulikuwa unaitumia vibaya? Je, biashara Mungu aliyokupa, umefanya maamuzi gani kwa hiyo biashara? Au ilikuwa inakutoa kwenye mstari wa Mungu? Au ilikuwa inakutoa kwenye kumwabudu Mungu? Jiulize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila kitu Mungu anachokupa, amekupa maamuzi ya kufanya. Na maamuzi yana athari. Yana athari nyuma yake. Bwana asifiwe. Muda Mungu anaouachilia katika maisha yako. Wote tumepewa masaa 24 ya kuishi. Wote tumepewa siku 7 za kuishi. Wote tumepewa wiki 4 kwa mwezi. Wote tumepewa miezi 12. Wote tumepewa siku 365 za kuishi. Hakuna mtu aliyepewa zaidi. Wote tumepewa sawa. Lakini jinsi tunavyoamua kuutumia muda wetu inatutofautisha na wengine.
Mwingine anaamua kuutumia muda wake vizuri zaidi katika mambo ya kumjenga, katika mambo ya kiroho, katika mambo ya kumuendeleza. Mwingine anaamua kuutumia muda wake vibaya. Unautumiaje muda wako? Je, unautumia unaumalizia kwenye Netflix kuangalia movies mpaka siku inaisha? Au unautumia kuchati na marafiki, na si vibaya kuwa na marafiki? Au unautumiaje? Unautumia vipi muda wako? Muda, wazungu wanasema is a non-renewable resource. Ukishapotea haurudi tena. Napenda kuambia vijana ambao wanakuwa kuwa, naambia ukija kukua mtu mzima, kama anapoteza muda, utakuja kugundua ulifanya makosa makubwa sana. Angalia matajiri wengi walioko duniani. Walianza, walikuwa ile daily routine yao, kila siku, ilikuwa inawapelekea kuwa hivyo walivyo leo. Kwa hiyo usipoteze muda wako, hata kama unajiona wewe ni kijana mdogo. Bwana sifiwe. Muda wako ni mali, Mungu amekupa. Utumie kwa ajili ya Bwana. Utumie kwa ajili ya mafanikio yako ya baadaye. Bwana sifiwe. Kwa hiyo Mungu amekupa pia muda. Unapaswa kuamua katika huo muda ufanye nini. Unaamua kwenye huo muda ni utumiaje. Je, nikahubiri injili? Je, nifunge na kuomba? Je, niende kanisani au niende club? Uamuzi ni wa kwako. Lakini matokeo pia uyakubali kwa jinsi ulivyoamua, uyakubali hivyo alivyo. Unakuwa responsible kwa machaguzi ambayo wewe umeyachagua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema amekuwekea mbele yako uzima na mauti. Uchague, unataka uzima au unataka mauti? Bwana asifiwe. Mungu anawaachilia marafiki kwenye maisha yako. Mungu amekupa fursa ya kukutana na watu kwenye maisha yako. Jinsi ya kuhusiana na hao watu, uamuzi uko kwako. Inawezekana ukawa unaona hao watu ni wa kawaida, lakini kuna mtu mwingine akija akamuona mtu anaona kitu cha ziada, anaona fursa. Au wewe unapokutana na rafiki zako, mnaongea tu mambo mengine, hamuongei fursa, hamuongei kujengana kiroho. Kwa hiyo Mungu anavyoachilia marafiki, anakupa fursa pia ya kuamua. By the way, hata marafiki unachagua wewe. Ukitaka kujua tabia yangu, anasema angalia marafiki zangu. Naongozana na nani? Nashinda na nani? Na mingo na nani? Simple. Nitajua Ezekiel ni mtu hivi. Mbona nikitaka kujua Sangito maisha yake yakoje, nitaangalia marafiki wanaomzunguka. Psychological, nitaangalia marafiki wanaomzunguka. Wako aina gani? Na mimi nilipokuwa chuo, Mungu alinijalia pia niliopt course ya counseling. Miaka yangu mitatu. Pamoja na kusoma course yangu nyingine, nikaopt na counseling. Miaka hii mitatu, kwa sababu nilikuwa napenda community. Yaani nilikuwa napenda vitu vya kusaidia jamii. Yaani hiyo ilikuwa ndani ya moyo wangu. Mpaka leo ipo. In fact, nadhani ndio maana nimesoma leadership nimesoma na pastor. Yes. Kwa hiyo psychologically wanasema tabia mbaya mara nyingi huwa inavuta tabia nzuri. Mtoto anavyokuwa, anavyoanza kubadilika, yeye mwenyewe hajioni kama anabadilika. Anajiona yuko sawa. Unamwambia umebadilika huko, yeye anajiona yuko sawa tu. Kwa sababu kuna tabia zinamvuta. Kwa ile mob anayozunguka nao ile, kuna kitu kinaitwa mob psychology inaingia. Anajikuta yuko sawa nayo. The way sosi wana behave, labda kwa sababu wako pamoja. Inafika point kwa sababu wanakuwa mara nyingi wako pamoja. Kuna vitu tu unakuta wanashabihiana. Kevi atakuwa ni shahidi mzuri. Ile timu yetu ya kule Dar es Salaam, the Joshua generation. Yaani jinsi walivyo, jinsi ile family spirit ilivyo. Yaani kwa sababu tu tuko wote mara nyingi. Mara nyingi tunazunguka wote. Kwa hiyo utagundua marafiki wanaweza kuimpact maisha yako. Lakini pia Mungu amekupa uchaguzi wa kuchagua. Kuna nguvu ya kuchagua. Je, au marafiki wanakusaidia
je, ni wa faida kwenye maisha yako au wanakupeleka kwenye hasara? Bwana sifiwe. Kwa hiyo pia kwa marafiki ambao Mungu anawaachia, Mungu anakupa uamuzi wa kuchagua. Mungu anakupa uamuzi wa kuchagua pia vitabu vya kusoma. Unasoma vitabu gani? Magazeti gani unasoma? Inategemeana una kusudi gani. Mimi leo nikienda bookstore najua exactly vitabu gani ninunue kwa sababu ya njia ninayoiendea. I know exactly vitabu gani niangalie ninunue. Nafahamu. Nafahamu exactly watu gani ni wafollow, ni wasikilize, watu gani wanani mentor, watu gani wanani impress. I know exactly kwa sababu nina njia ninayoiendea. Vivyo hivyo na wewe, kama unajua kusudi, lazima utajua watu gani uwafate, utajua vitabu gani usome, utajua magazeti gani usome, utajua marafiki gani uambatane nao. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa asubuhi ya leo? So nataka tuangalie mfano mmoja wa watumishi wa Mungu hawa ambao walikuwa ni watu wa Yuda, lakini wakachukuliwa mateka Babeli na mfalme Nebukadneza, ambao ni Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Lakini kabla ya hapo walikuwa naitwa Hanania, Azaria na mwingine jina limetoka. Ngoja niangalie hapo. Anaitwa Meshach. Tuangalie mfano wa hawa ndugu watatu. Bwana sifiwe. Unaweza kufungua na mimi kwenye kitabu cha Daniel sura ya kwanza. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Daniel, mwingine Hanania na mwingine Mishaeli na mwingine ni Azaria. Bwana sifiwe. Soma sura ya kwanza mstari wa 8. Anasema, lakini Daniel aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Bwana sifiwe. Hawa ndugu wanne walichukuliwa mateka Babeli. Na ukisoma vizuri hii habari utaona Nebukadneza anamwambia huyu mkuu wa matoashi kwamba amchagulie watu wenye maarifa, wenye ujuzi, wenye akili, ndio akawaweka kwenye himaya yake. Na mfalme alikuwa amemwambia huyu mkuu wa matoashi kwamba waweze kula chakula kinachotoka mezani kwa mfalme. Lakini Daniel, Meshach na Abednego wakasema hawatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Manake waliamua kukataa kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Ni wangapi kati yetu leo marafiki zetu wanatushauri vibaya lakini tunashindwa kukataa? Biblia inasema, mwanangu mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Kwa sababu maamuzi yako mikononi mwako. Maamuzi ya maisha yako yako mikononi mwako. Unaweza ukakataa kabisa kujitia unajisi. Na walipokataa wakaomba wale tu ulezi pamoja na maji. Ulezi pamoja na maji tu. Na wakamwambia yule mkuu wa matoashi kwamba awapime ndani ya siku 10 aone wakoje. Walikula ulezi na maji, alipokuja kuwapima akakuta ni watu ambao wamekuwa ni bora zaidi, mara 10 zaidi ya wale wengine ambao walikuwa nakula chakula cha mfalme. Manake walikuwa wamenawiri zaidi. Sababu ni kwamba walikataa kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Bwana sifiwe. Wewe pia unaweza ukakataa watu wanavyokushawishi kupoteza muda, wanavyokushawishi kumtenda Mungu dhambi, wanavyokushawishi kwa namna yoyote vile. Unaweza ukakataa kwa sababu uamuzi uko mikononi mwako. Una nguvu ya maamuzi ya kuamua. Bwana sifiwe.
inawezekana kabisa hatujafanya vizuri kama neno lilivyokuwa linasema. Lakini Mungu anatupa nafasi nyingine. Inawezekana mwaka jana ulifanya maamuzi ambayo ni mabaya na ulijutia kwa yale maamuzi ambayo ulifanya. Inawezekana ulifanya maamuzi ambayo yalikupelekea moyoni mwako ukajuta, yakakupelekea mpaka kumkosea Mungu, yakakupelekea mpaka biashara yako ikaporomoka, yakakupelekea mpaka mahusiano yako na watu mbalimbali yakaharibika. Una nafasi ya kurekebisha. Usikae hapo, unaweza ukainuka tena, ukajikunguta mavumbi, ukafanya maamuzi sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwamba una nafasi ya kuamua tena. Biblia inasema mwenye haki anaweza kaanguka mara saba atainuka tena. Usikubali mwaka huu tunaoanza 2022 ukafanya maamuzi ambayo yakakurudisha nyuma. Uwezo wa kuamua unao. Uamuzi uko kwako. Unaweza ukaamua leo kwamba mwaka huu naomba uwe mwaka bora sana katika kumtumikia Mungu katika maisha yangu. Unaweza ukaamua hivyo. Unaweza ukaamua kwamba mwaka huu nitafunga zaidi ya mwaka jana. Unaweza ukaamua kwamba mwaka huu nitaongeza juhudi katika kujifunza neno la Mungu. Sio tu kusoma neno la Mungu kama gazeti. Unajua kuna kusoma neno la Mungu na kuna kujifunza neno la Mungu. Kwamba nitajifunza neno la Mungu, nitatafakari neno la Mungu, litanifundisha, litaniongoza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuamua. Uchaguzi ni wako. Unaweza ukaamua kwamba mwaka huu biashara yangu sitaki ibaki vile ilivyo. Nataka nitoke niende kiwango kingine. Unaweza ukaamua elimu yangu sitaki iwe vile ilivyokuwepo. Nataka nibadilike niende kiwango kingine. Kwa sababu kila siku binadamu anatakiwa kukua. Hatakiwi kuporomoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uamuzi unao kwenye maisha yako. Yoshua anawaambia wana wa Israeli, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu. Anawaambia chagueni leo ni nani mtakayemtumikia. Je, ni wale mabahari mliowaacha ngambo ya mto au mtamtumikia Mungu wa Israeli? Una nafasi ya kuamua leo. Mungu pamoja na kuacha uamuzi kwako, anakushauri. Ndio maana anasema chagueni hivi leo. Anasema chagua uzima ili uweze kuwa hai. Hakushauri uchague mauti, anakushauri uchague uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo una nafasi ya kuchagua. Usikubali mwaka wa 2022 ukawa vile ulivyokuwa mwaka 2021. Amua kukua. Amua kutoka hapo ulipo. Amua kukua kifedha. Amua kukua kumjua Mungu. Amua kukua kimahusiano. Amua kukua kifikra, kiakili. Kwa sababu unakuwa ni majira mapya. Amua kutoka hapo ulipo. Mentalite yako ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo wa kuamua. Mimi nataka nikushauri wakati namalizia. Ujumbe wangu sio mrefu sana. Nataka nikushauri. Unapopanga mipango yako ya mwaka 2022. Anza kupanga mipango yako na Mungu kwanza. Anza kupanga mipango yako na Mungu kwanza. Biblia inasema ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Manake roho yako ifanikiwe kwanza. Biblia pia inasema utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Usitafute mazidisho, mtafute Mungu mwenye kuzidisha. Usije kanisani kutafuta mchumba, mtafute Mungu mwenye kuzidisha. Usije kanisani kutafuta fedha, mtafute Mungu mwenye kuzidisha. Usije kanisani kuonekana kwamba umekuja kanisani, mtafute kwanza Mungu mwenye kuzidisha. Panga malengo yako ya kiroho kwanza. Heaven should be the goal. Yani panga malengo yako ya mbinguni kwanza. Utakuta mambo yako mengine yote Mungu anayafanikisha. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Bwana asifiwe. Hiyo uamuzi unao. Uamuzi uko mikononi mwako.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka ile vita ya Wafilisti na Israeli. Kipindi kile Daudi amekwenda kupigana na Goliath. Walikuwepo pale wakina Sauli, wa Israeli wengi sana waliokuwa wanamsikia yule Mfilisti alivyokuwa anayatukana majeshi ya Mungu. Walikuwepo wengi wakawa wanamsikia jinsi anavyotukana, jinsi anavyoyasema mabaya, anavyosema vibaya kuhusiana na Mungu. Daudi alitumwa na baba yake Yese kwenda kuangalia kaka zake. Alipofika pale akasema hatakubali kuona Mfilisti asiyetahiriwa anayatukana majeshi ya Mungu. Alifanya maamuzi na akaenda. Kikawaida Goliath alikuwa ni mtu wa vita. Kwa namna ya kawaida Daudi asingeweza kupigana na Goliath hata kidogo. Na Daudi alikwenda kupigana naye akiwa na kombeo tu na jiwe. Goliath alikuwa na madirii sio ameji na mtu wa yuko mbele yake anamuongoza ameshika mkuki. Daudi alienda kwa jina la Bwana wa majeshi na akamshinda kwa sababu aliamua. Natamani leo kanisa la Bwana tuamue kumtumikia Mungu. Tuamue kumweka Mungu mbele. Tuamue kusoma neno la Mungu. Tuamue kumuomba Mungu. Tuamue kufanya kazi ya Mungu. Tuamue kuwafikia watu waliopotea huko nje, kuwaleta nuruni. Natamani leo kanisa la Mungu tufanye kazi ya Mungu kama kwa Bwana. Tufanye zaidi ya mwaka huu tunaoumaliza. Tunapoanza mwaka 2022, tudhamirie kufanya kwa ukubwa. Tudhamirie kufanya kazi ya Mungu kwa ukubwa. Tudhamirie kwamba BMC haitakuwa the way it is. Tudhamirie kwamba chochote kitakachotoka madhabahuni tukimbie nacho, tutembee nacho. Bwana sifiwe. Uamuzi unao. Liko kwako. Bwana sifiwe. Naomba tumwabudu Mungu, alafu tutamuomba Mungu neema ya kutuwezesha. Mungu atusaidie. Bwana sifiwe. Oh, oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, yeah. Mwite Yesu.
Mimi siwezi. Neno lolote bila wewe. Yesu, sema oh. Yesu, mwite Yesu, Yesu, oh. Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, Yesu, sema oh. Yesu, Yesu, oh. Yesu, mwite Yesu, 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 oh. Kwa sauti yako mwombe Bwana akusaidie. Baba, tunalibariki jina lako. Bila wewe hatuwezi jambo lolote. Bila wewe sisi si kitu. Inawezekana kuna maamuzi ambayo tulifanya yalikuwa tofauti na mapenzi yako. Inawezekana kuna maamuzi ambayo tulifanya tukakukosea. Inawezekana kuna maamuzi ambayo tulifanya kwa unyonge. Tunakusihi Bwana asubuhi ya leo turehemu. Ututakase, utuoshe kwa damu yako takatifu. Katika jina la Yesu Kristo, tusaidie Bwana tunapoingia majira mengine. Katika jina la Yesu Kristo, tupe neema ya kufanya sawasawa na mapenzi yako. Tupe neema kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya kujenga ufalme wako. Tupe neema ya kufanya maamuzi ambayo yatatupelekea kukua kiroho, yatatupelekea kukua kiuchumi, yatatupelekea kukua kiakili. Tupe neema Bwana, utusaidie, utuwezeshe. Bila wewe hatuwezi jambo lolote. Tunakusihi Mungu wa amani, utusaidie, utuwezeshe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, tunapojiandaa kuingia kwenye majira mapya, tuingie na wewe, tuingie na nguvu zako, tuingie na uweza wako. Katika jina la Yesu Kristo, tunaliombea kanisa lako, wale walioko na wasiokuwepo sasa. Bwana, wakumbuke kule waliko. Katika jina la Yesu Kristo, utuwezeshe Bwana katika kila jambo tutakalolifanya. Ee Mungu usike. Katika jina la Yesu Kristo, tusaidie kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya kukua kiroho, kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya maarifa ya kiroho, kwa ajili ya maarifa ya kiroho. Katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana, tunakutukuza Bwana. Asante kwa neema yako. Tunalibariki jina lako. Katika jina la Yesu Kristo.